Pata gazeti hapa. Nataka kujua notifro kwa nini ana pro na picha zake moto moto nimeweka hapa. Gazeti hapa. Gazeti hapa. Story moto moto hizi hazijaojo na mtu. Hapa, pata gazeti hapa. Ukitaka kujua kwa nini Echo ako na Dida na ako na Echo. Gazeti hapa mimi. Ukitaka kujua Jayden alikula nini usiku, pata gazeti hapa. Gazeti hapa. Pata gazeti hapa. Ukitaka kujua kwa nini panya nono bado ijafura, pata gazeti hapa. Gazeti hapa. Kuja hapa, gazeti. Habari moto moto ndio hizi hapa watao. Ai. Tumani tumani. Romani tumani. Hii ndio nakwambia. Pesa imekuwa sana. Hii ni miba, hii ni miba wamepeana hii. Wanatunyanyasa hawa watu. Unaona nasema gagava, hii ndio inanyanyasa. Hii ndio inaongeza watu matako. Unaona ndio huyu ameongezwa nywele. Ameongezwa. Huyu mzee nilimuona kwa matanga siku moja. Namjua. Huyu mzee. Lakini hawa watu wanatuibia sana. Nilijua. Eh, ni wasanii, ni wasanii hawa wanatuibia. Ni huyu mmoja si ni Willy Ford. Bundi. Hii ni panya mwitu. Bundi kwa kizungu. Kwani unjui panya mwitu? Kwa kizungu si bundi zinaitwa weaver bana. Uogo. Bundi. Hii ni panya mwitu. Panya nono, sina ijui. Bundi. Hii ni bundi. Bundi imekula sijana huko. Wasichana huko hawana kitu. Na imetola dona wengine kwa uso. Umeona sura pia kuna kabisa. Kuna uriala. Ai. Na ni suza kodi moto. Ai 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 ai. Ni nimepiga ile picha moto ile photo moto ya North Pro. Jayden. Uri unye. Amekula mtoto wa Osama huyu, namjua. Ako 12 years. Osama huyu bilionaire. Huyu mtoto wa Osama. Osama moja bila DM ndio huyu mtoto wake. Lazeti hapa. Wan. Demo kuna. Anatoka Sylvester Stallone. Eh? Ai wewe sasa wewe. Kuomba Maron anaitwa Sylvester. Wewe kidogo wewe unatuchanganya wewe. Nani anauzia gazeti? Ni soma mara tatu kuandika. Wewe unauza gazeti. Kuuza si kuandika. Sasa na uliandika gazeti wewe. Kama ukuja kuniambia kuhusu bibi yangu na mimi namraria. Acha bwana. Haya. Haya, jua nuri andika gazeti. Budi nalia gazeti. Budi nalia. Wewe nasikia kutaja mtu wewe, nasikia kutaja mtu na si vizuri. Hiyo ni budi gani? Wewe inalia gaje? Budi. Ah, hiyo ni sina budi. Ai. Sina budi. Hapo tuge wafanya ukiwa wasanii wa nyama. Wewe kwa msanii mgani? Dani gift. Dani gift gani? Kwani amekuja mara tena? Nua tu pia. FF2. FF2. 52. Sijui mara moja anasema. Eh? Na nyinyi tunawajua mrudigi. Alafu utasema wewe biashara yako ikui. Kumbe ni gazeti usome ujue uchumi venye iko. Sema tu utarudi tunawajua. Sasa mmesoma alafu mnunui. Ndio maana mtafanyia watu mjege Nairobi baka mkufe. Ndio maana ni kusoma. Eh, na bwana hujasoma? Gazeti kuna heart breaking news. Eh, na wewe si umeachwa. So heart breaking. Gazeti hapa. Usiniona kwa sababu naenda mjege. Gazeti hapa. Gazeti hadi huko. Nyabeni huko. Willy Paul anasema kwa hii gazeti. Gazeti hapa. Energy Radio.